Habari, nadhani wale ambao tushawahi kunifuatilia au kuona baadhi ya mada ambazo tumeshaziangalia, nadhani sitakuwa si mgeni kwao. Lakini kwa wale ambao kwa mara ya kwanza, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Ni mwalimu wa Kiswahili pia na masomo ya lugha tu kwa ujumla. Kwa hiyo leo kuna mada yetu ambayo tutakuja kuizungumza hapa, ambao mada yenyewe ni usimulizi wa hadithi. Nakumbuka tumejifunza mada tofauti tofauti kuhusiana na fasihi, simulizi na katika kwenye fasihi tu kiujumla, lakini tukaangalia kwamba kuna aina tofauti tofauti, kuna aina mbili za fasihi ambao ni fasihi simulizi na fasihi andishi, na tukatoa mfano. Lakini wakati tunazungumza kwa kina zaidi kwenye fasihi simulizi, tukaangalia kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa fasihi simulizi, tukasoma hadithi. Sasa hizi hadithi huwa mara nyingi zinakuwa zinasimuliwa sana na watu tofauti tofauti katika mazingira ambayo huwa tunatoka, na ushahidi katika hili, wale ambao wanaishi vijijini au wale kizazi ambacho kidogo wameishi maisha fulani ya vijijini, utakuta kwenye haya mambo ya usimulizi wa hadithi itakuwa wanafahamu kidogo. Lakini kwa bahati mbaya wale wa vijana au watoto ambao wamekulia mazingira ya mjini, kwenye mambo ya hadithi kwao ni ngumu. Kwa hiyo siku hizi utakuta hizi hadithi wanazisoma kwenye vitabu, kitu ambacho kuna vitu vingi sana ambavyo wanavikosa. Wanakosa ladha ya fasihi simulizi, wanakosa ladha ya hadithi usimulizi wa hadithi. Lakini hapa pia kwenye kipindi hiki tutajaribu kuzungumza kiufupi kuhusiana usimulizi wa hadithi. Lakini pia hili litatufungua zaidi kuona kwa kama sisi hatujawahi kusimuliwa na hizi hadithi, kuna vitu gani ambavyo vinakuwepo. Lakini si hivyo tu, hata wale ambao walikuwa nasimuliwa na hadithi walikuwa nasimuliwa hizi hadithi labda na babu, bibi, kuna vitu vingi sana ambao hawa wasimulizi wa hadithi walikuwa wanavifanya, lakini kutokana labda hawakufahamu. Kwa kupitia kipindi hiki pia unaweza ukajifunza, ukaona namna gani kwamba kumbe ndo maana babu kunafika hatua alikuwa anaiga sauti fulani. Ndo maana babu siku moja wakati anasimulia hadithi alikuwa anasema kwamba sungura alipofika kwenye msitu mkubwa sana, ule msitu ulikuwa chini kuna majani makavu yaliyokauka. Sasa wakati anatembea majani akawa anatoa sauti, sasa papalakachi, papalakachi. Sasa je, hii ina maana gani? Basi endelea kuwa nami ili uweze kujifunza hivi vitu ambavyo vinakuwepo kwenye usimulizi wa hadithi. Kitu cha kwanza kabisa, tutaanza na nini maana ya usimulizi wa hadithi. Tunaposema usimulizi wa hadithi, ni kitendo cha kueleza kitu, ni kitendo cha kueleza kitu au hadithi au kuhadithia simulizi fulani kwa njia ya mdomo. Kwamba tunaposema fasihi usimulizi wa hadithi, ni kitendo cha kueleza kitu au kuhadithia simulizi fulani. Inawezekana hilo simulizi limekuwa limefanywa muda mwingi sana uliopita, au linajaribu kuzungumzia maisha ya zamani ambayo babu zetu walikuwa naishi, lakini pia kunawezekana ukawa unasimulia jambo lolote la kihistoria ambayo labda lishawahi kutokea katika jamii fulani au jamii husika. Kwa hiyo sasa kitendo hicho sasa cha kueleza kitu au kuhadithia simulizi fulani, hilo simulizi zikana likawa la kihistoria, lakini pia fulani kwa kutumia njia mdomo. Kwa hiyo hadithi yoyote au simulizi wa hadithi inakuwa ni vizuri basi ikiwa inasimuliwa kwa mdomo. Kwa hiyo ni maana fupi ya usimulizi wa hadithi. Lakini pia si hiyo tu, au unaweza kusema kwamba ni kitendo cha kuhadithia habari fulani kwa kutumia lugha ya mjazo au nathari. Kwa hiyo kitendo cha kusimulia habari fulani, kitendo cha kusimulia tukio fulani, kitendo cha kutusimulia simulizi fulani ambayo kwa kutumia lugha, lakini hiyo lugha ambayo lugha ya mjazo. Tunaposema lugha ya mjazo tunamaanisha kwamba hapa kuna lugha ambayo inatofautiana. Mimi nikiwa nasimulia hadithi, mfano naweza nikasema kwamba hadithi njoo, utamu njoo, hadithi njoo, uongo njoo, utamu kolea. Sasa msimuliaji akaendelea tena kusema kwamba hapo zamani za kale kulikuwepo sungura na fisi ambao hawa walikuwa marafiki wakubwa sana. Ile hapo zamani za kale. Kwa hiyo hii tunazungumza lugha ya mjazo, ni lugha ambayo imesheheni vipengele mbalimbali vya kisanaa. Ni lugha ambayo inasimulia, inajaribu kubainisha kila kitu. Imejaa kujaa huku ambako unamaanisha mjazo huu ambao unamaanisha hapa ni kwamba inakuwa ni lugha ya kinathari. Tunaposema lugha ya kinathari ni lugha ya kimasimulizi
ambayo inapatikana. Kwa hiyo pia inakuwa inatumia lugha ya kinathari. Kwa hiyo hizi ni maana mbili tofauti ambazo pia unaweza kujifunza ukajua kwamba tunaposema usimulizi wa hadithi maana yake nini. Baada ya kuangalia hapo sasa tunasema visa na matukio katika hadithi hupangiliwa kwa mtiririko sahili au shangamani. Sasa hapa inategemea kama je wewe unataka uwe msimulizi wa hadithi vitu gani ambavyo unaweza kuvizingatia. Kwa hiyo pia unaweza kaamua mimi nataka nipangilie visa na matukio kwa mtiririko aidha wa mtiririko sahili. Huu tunaposema mtiririko sahili ambao tunazungumzia hapa ni matukio yanapangwa moja kwa moja kutoka tukio la kwanza kwenda tukio lingine mpaka tukio la mwisho. Mfano ikiwa hadithi inazungumzia maisha ya labda ya familia fulani au ya mtoto fulani wa maajabu, kwa hiyo inaanza kusimulia tangia mtoto anazaliwa, anakuwa, anaanza kuwa kijana, baadaye mpaka anaenda kwenye utu uzima mpaka uzeeni. Maana yake matukio yanapangwa kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Au unaweza kutumia mtiririko wa changamani. Tunaposema changamani maana yake unatusimulia hadithi lakini unaanza tu kutusimulia huyo mtu tayari ashakuwa mzee. Sasa tunaanza kujiuliza, sasa mbona tunamuona mzee? Lakini baadaye wakati tunasoma somo unakutana na tukio ambalo linazungumzia au sura fulani inazungumzia wakati huyu mtu yuko kijana, wakati mwanzoni umeanza wakati yuko mzee. Kwa hiyo huu ni mtiririko changamani. Matukio unayachanganya, unachukua la kwanza unalifanya la mwisho. La mwisho unaweka la kati, unalifanya liwe la katikati. La katikati ukalifanya liwe la kwanza. Kwa hiyo huu ni mtiririko au mpangilio wa visa na matukio ambao tunaita mpangilio changamani. Na mara nyingi kidogo huwa una mpaka uelewe kidogo, unaweza ukasoma au kasimuliwa au kwa nasasapa lakini baadaye ukaanza kuelewa kumbe ndo maana yule alifika hatua ya kuzeeka. Sasa hii nini? Hii tunaita huu ni mtiririko au mpangilio wa visa na matukio ambayo mwandishi au msimulizi anaweza kafanyaje? Anaweza kutumia ili mradi tuhakikisha kwamba maudhui ya hiyo hadithi basi inafika pasi na changamoto yoyote ile. Sasa baada ya kuangalia kitu kinachofuata saizi, tunaangalia mambo ya kuzingatia wakati wa usimulizi wa hadithi. Wewe ni msimuliaji. Je, vitu gani unapaswa kuzingatia? Vitu vipi ambavyo sasa inabidi ujipambe navyo? Vitu vipi ambavyo sasa inabidi uvitumie ili kuhakikisha kwamba simulizi zako zinaweza kueleweka kwa urahisi kwa wasikilizaji wako? Vipi hivyo vitu? Tunaanza. Kitu cha kwanza tunasema kwamba kutumia lugha inayoeleweka kwa hadhira. Kitu cha msingi ni cha kwanza ni lugha. Tunafahamu. Kwenye kipengele cha lugha inabidi ufahamu. Mimi nazungumza na watoto. Labda hadithi yangu au simulizi langu na wasimulia watoto. Tutafahamu moja kwa moja watoto kuna maneno ambayo wanayaelewa, lakini watoto hawa kuna maneno mengine hawayaelewi. Lakini watoto sipaswi kutumia lugha ya matusi kwa sababu hawa ni watoto, au sipaswi kutumia ile lugha ambayo inazungumzia mambo ya fungate kwa sababu hawa ni watoto. Kwa hiyo hapa lazima uzingatie maneno gani ambayo utayatumia, na huwezi kufahamu maneno ambayo unataka kuyatumia pasi na kuijua hadhira yako. Hadhira yako tunazungumza hapa, hadhira ni wale wasikilizaji wako ambao watakuwa naisikiliza hiyo hadithi au hilo simulizi lako. Kwa hiyo hapa kwenye kipengele cha lugha kitu ambacho kinapaswa kuzingatia zaidi ni kwamba hakikisha unatumia maneno kutokana na hadhira yako. Isije ukatumia maneno kwenye hadhira ambao ni watu wazime, kuonekana umewatusi au umewakejeli au umewachezea shere na mfano wa vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia kabisa, kama wewe ni msimulizi wa hadithi, uhakikishe unatumia lugha inayolingana au inayoendana na hadhira yako. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuzingatia kama ni msimulizi wa hadithi. Kitu kingine ambacho kinafuata ni matamshi sahihi ya maneno. Sasa hapa kuna baadhi ya watu huwa wanaathirika na lugha mama labda au lugha yao ya kwanza. Kwa kuna baadhi ya maneno wanaweza wakashindwa kuyatamka vizuri, kitu ambacho kinaweza kikapotosha, kitu ambacho ujumbe uliokusudiwa pale ukashindwa kufika kwa sababu tu maneno hayajatamkwa kwa usahihi. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki sasa, kama ni msimulizi wa hadithi, uhakikishe unazingatia matamshi sahihi ya maneno. Usitamke maneno kiasi kwamba watu wakashindwa kuelewa kwamba hilo neno ni neno gani. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki tunazungumzia zaidi kwenye swala
la matamshi, maneno uyatamke vizuri yanavyotakikana. Kama unazungumza na watoto, tunafahamu watoto, usio na harakisha sana, kwa sababu ukiwa na harakisha isije wakawa matamshi yako ya maneno wakashindwa kukuelewa neno gani amelitaja, kwa hiyo uende kwa taratibu kiasi kwamba hutawachosha na wao watakuwa nasikia vizuri matamshi yae maneno, ili kuelewa kile kitu ambacho umekusudia kuwafikishia hao watoto. Lakini pia kipengele kingine ni mtiririko wa maneno. Kwa kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia ni mtiririko wa matukio. Sasa hapa kitu kingine nataka kuamue, bwana mimi naenda kuzungumza au hadhira yangu hawa ni watoto, mara nyingi nisitumie mtiririko ambao ni changamani, kwa sababu changamani utawachanganya hadhira yangu, watashindwa kuelewa, maana watashindwa kuelewa nimeenda mbele nimerudi nyuma, nyuma nikaenda tena mbele. Sasa hapa je nifanyaje? Kwa hiyo sasa baada ya kuibaini hadhira yako, sasa uangalie matukio utayapangiliaje. Kama ni watoto, basi utumie mtiririko ambao ni sahili, matukio yako yapangilie kwa sahihi kabisa, kutoka moja baada ya lingine. Lakini kama unaona bwana hawa ni watu wazima, hawa kidogo wana uelewa, si mbaya pia unaweza kutumia huo mtiririko ambao ni changamani, matukio ukayapangilia kwa namna ambayo wao wakafanyaje wakaelewa. Kwa hiyo hiki pia ni miongoni mwa kipengele cha msingi zaidi ambacho unapaswa kuzingatia pindi unaposimulia hadithi yako. Lakini kitu kingine, utendaji. Sasa katika utendaji hapa, miongoni mwa vitu ambavyo vinakosekana, vitu ambavyo huwa vinakosekana kwenye hadithi, kwenye kazi zote za fasihi simulizi, hasa ni kwenye hadithi, kwenye kipengele cha utendaji. Sasa fasihi simulizi lazima tuone utendaji. Kama wewe ni fanani unatusimulia sisi hadithi, kama wewe ni fanani unatusimulia sisi hadithi au simulizi, basi tuhakikishe tunaona utendaji, sio tunaona kwamba kitu kwenye utendaji hapa nazungumzia. Kama unazungumzia huzuni, basi tuone sura yako inaonyesha hali ya huzuni. Kama ni furaha, tukuone basi unafurahi. Kama wewe umechukia, basi tukuone kwamba wewe kweli mtu una chuki, unaona kuna kitu kimekukaa hilo, unaona ile kitu kama hicho. Sasa kwenye kipengele hiki sasa tujitahidi zaidi utendaji. Kama pale unaona kwamba sasa sungura baada ya kumkuta fisi, anakula mzoga, alichokifanya yeye akampiga kibao. Sasa pale lazima uonyeshe, kama ni mguu na rusha, kuonyesha huo utendaji, kwa sababu kufanya vile itaonyesha au kile ulichokusudia kukifikisha, labda mtu kuwa ukali au maamuzi ambayo si sahihi, basi yaonekane. Kwa hiyo kwenye kipengele cha utendaji hapa tuone huo utendaji simulizi, uone kama unatumia viungo mbalimbali vya mwili, kama mikono unazungumza, basi uonyeshe. Kama unatumia mabega, kama unatumia macho kutabasamu, kama unatumia kichwa sehemu ambayo alama, kwa sababu kuna sehemu nyingine inawezekana mwingine hataelewa kutumia lugha tu. Lakini sasa kwa namna ambao utakuwa unafanya utendaji kwa kutumia viungo mbalimbali vya mwili, vitamfanya mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo katika kipengele cha utendaji ni miongoni mwa vipengele muhimu kabisa ambavyo msimuliaji yeyote wa kazi ya fasihi hususan hadithi, basi tunakusudia tuvione au tuone huo utendaji. Lakini kipengele kingine ni muda au wakati. Angalia, mimi nazungumzia mfano, hatutarajii au itakuwa kitu cha ajabu au cha kushangaza unasimulia tukio ambalo lilikuwa lilitokea karne ya 15, lakini ukasema kwamba watu walipanda ndege. Labda hiyo unazungumzia jamii ya Kitanzania au kabila fulani, ukasema Makonde alipanda ndege. Sasa tutashindwa kuelewa. Sasa karne ya 15 kweli wa Makonde au Tanganyika au Tanzania kweli ilikuwa washanunua ndege? Kwa hiyo kwenye kipengele cha muda uzingatie, nazungumzia karne ya 15. Je, kwenye karne ya 15 kulikuwa na shughuli gani ambazo zilikuwa zinafanywa? Usitupe mifano ambayo haina uhalisia kutokana na muda. Lakini kama simulizi lako linazungumzia karne ya 19 au karne hii hapa ya 21, tutaelewa moja kwa moja. Ukisema mambo ya ndege, ukisema mambo ya simu, ukitumia vitu vingine vyote, tutakuwa tuelewa. Lakini hatutakuelewa au tutashindwa kukuelewa. Sasa ukiona sasa karne ya 15 watu walikuwa wanamiliki simu janja, smartphone, itakuwa kitu ambacho tutashindwa kukuelewa kidogo. Kwa hiyo kwenye swala la muda hapa uzingatie, je, hilo tukio lilikuwa muda gani, na mpaka sasa vitu ambavyo vilikuwepo muda huo vilikuwepo au mpaka leo bado vinaendelea kufanyika? Kwa hiyo kitu ambacho cha kuzingatia zaidi ni muda,
ili kuangalia hadhira yako isije ukaanza kutengeneza maswali wakashindwa kukuelewa. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha mwisho katika mambo ya kuzingatia pindi msimuliaji yeyote yule wa hadithi akiwa anasimulia. Lakini baada ya hapo sasa tunakuja kuangalia sifa za utendaji simulizi katika usimulizi wa hadithi. Je, hivi tunaposema kunakuwa na sifa gani? Ili tuone simulizi hili linakuwa na utendaji simulizi, vitu gani ambavyo tunakusudia tuvione ili tuone bwana kweli kuna utendaji simulizi. Na tunaposema utendaji simulizi hapa maana yake sasa kupitia vile vitendo basi vinatusimulia. Yaani tunachukulia kwamba kama kuna mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, huyo mtu hana uwezo wa kusikia, kutokana tule vitendo anavyovifanya anaweza kaelewa moja kwa moja kumbe iko hivi. Sasa hii ndio tunaita nini? Tunaita utendaji simulizi. Sasa je, vitu vipi ambavyo tunaweza tukavitumia kwenye utendaji simulizi? Kwa hii utendaji simulizi una sifa zipi? Kitu cha kwanza ni sauti igizi. Hapa tunatumia nini? Tunatumia sauti igizi. Kama unaonyesha moja kwa moja hiyo sauti kama ni ya mtoto, basi uige sauti ya mtoto. Kama ni ya mtu mzima tuone kabisa mtu anayekuwa mlango anatumia bibi kizee kabisa hawezi kuzungumza. Sio ni kama bibi kizee anazungumza vizuri kama kijana tu, hapana. Kama ni kijee kimzee useme kabisa bibwana kidogo, ile inakupa inaonyesha kweli uhalisia. Kwa hiyo lazima uige sauti za wahusika mbalimbali au za viumbe mbalimbali ambao wamefanyaje wapo au umewatumia kwenye simulizi lako. Lakini kitu kingine hapa ni urudiaji. Urudiaji ni kipengele muhimu sana kwenye utendaji simulizi. Kila kitu ambacho tunakifanya uhakikishe kinarudiwa rudiwa, kwa sababu kuna baadhi ya mawazo au maudhui ambayo yapo yatafika au yataonesha msisitizo pale tu ambapo yatakuwa yenye kurudiwa rudiwa, inoesha msisitizo. Kwa sababu kama msimuliaji anazidi kuturudisha hapa au anajaribu zaidi kutuambia kwamba tuzingatie kitu fulani, basi kuna maudhui ambayo yanapatikana. Hii inajaribu au inasaidia kuonesha msisitizo au kulipa tunasema kwamba inatoa msisitizo kwa lile wazo ambalo mwandishi amelikusudia kutokana na simulizi lake. Lakini pia kitu kingine ni matumizi ya viashiria. Hapa viashiria sasa ndio viungo vya mwili, uvitumie. Kama kukataa unasema unaweza kutumia hivi kumaanisha sawa, unaweza kusema hivi kumaanisha kwamba alikataa. Kwa maana yake ukawa unatumia vitu vyote. Sasa hii viungo vya mwili uvitumie sasa. Bwana, nina njaa, basi shika tumbo. Au tumbo linauma, basi ushike tumbo. Basi hapa ndio vitu ambavyo tunatumia nini? Matumizi ya viashiria. Sio unasema bwana kichwa kinauma, basi hata kichwa ufanyaje? Haushiki. Sasa wewe utakuwa msimuliaji. Sasa simulizi lako litakosa baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana, na utashindwa maudhui yako ambayo umeyakusudia yanaweza kashindwa kufika kwa kiasi ambacho wewe mwenyewe umekusudia. Lakini kitu kingine hapa muda au wakati, kama tulivyokuja kuangalia huku tu, uzingatie muda. Hilo tukio lilikuwa ni lini? Wapi? Je, lina uhusiano wote na mazingira ambayo tuko nayo sasa au kwa karne hii hapa? Baada ya kuangalia vipengele hivyo, tunakuja mambo ya msingi katika usimulizi wa hadithi na usimulizi wa hadithi na fasihi kwa ujumla. Fasihi simulizi kwa ujumla. Je, hivi mambo gani ya msingi ili fasihi simulizi au simulizi wa hadithi ukamilike? Lazima haya mambo yawepo. Kikikosekana kitu kimoja, basi hilo simulizi haliwezi likawa simulizi. Kwa haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo ukiulizwa, taja mambo ya msingi au muhimu kabisa ambayo kwenye simulizi yoyote lazima yawepo. Na kikosekana kipengele kimoja tu, basi hilo halitakuwa tena simulizi. Na tutakuja kuona kwa nini tukitoa kipengele kimoja tu afu kifanya sasa kitafanya hilo simulizi au kazi ya fasihi simulizi isikamilike ni kipi? Tutakuja kuona. Kwa hivi ni vitu ya mambo muhimu au mambo ya msingi katika usimulizi wa hadithi au fasihi simulizi tu kwa ujumla. Kitu cha kwanza ni fanani. Simulizi lolote au kazi yoyote fasihi simulizi tu kwa ujumla lazima kuwepo na fanani. Na tunaposema fanani, huyu ni mtambaji au mwimbaji mtambaji au mwimbaji wa kazi ya fasihi simulizi, yule anayetenda. Kama huo ni wimbo, basi yule anayeimba sasa tunamuita nani? Huyo ndo fanani. Kama ni simulizi, yule anayesimulia kuwasimulia wengine, yule msimuliaji, huyo ndo tunamuita fanani. Ndio maana tunasema huyu inawezekana kawa mtambaji lakini pia huyu inawezekana kawa nani? Akawa mwimbaji
lakini huyu pia inawezekana akawa nani, msimuliaji. Yule msimuliaji ndio tunaita nani, huyo tunamuita fanani. Kwa huyu lazima awepo kwa sababu huyu ndo atakayesimulia. Sasa unaona umuhimu wake. Sasa asipokuepo huyu, itakuta hilo simulizi litakosa hadhi ya kuwa simulizi au kuwa fasihi simulizi kwa ujumla. Kitu cha pili ni hadhira. Kitu cha pili hadhira, lazima hadhira wawepo. Hadhira lazima wawepo. Na tunasema hadhira ni msikilizaji, yule ambaye anasikiliza ni msikilizaji, mtazamaji wa kazi au mtazamaji wa kazi ya fasihi. Kwa hiyo tunasema hadhira ni msimuliaji, ni msikilizaji au mtazamaji wa kazi ya fasihi. Kama huyo mtu anatazama, kama fanani anasimulia, kama hapa niko hapa mimi, labda anasimulia hadithi, manake mimi nitakuwa nani? Nitakuwa fanani. Kwa hiyo ninyi ambao mpo huko mkiwa mnanisikiliza mimi, sasa ninyi ndio mtakuwa hadhira, mtakuwa ndio wasikilizaji, ndio watazamaji wa kazi ya fasihi simulizi. Kwa hiyo hii ni kipengele cha pili ambacho ni cha muhimu pia, lazima kionekane. Lakini pia kitu kingine, utendaji. Uhai ulokuwepo kwenye fasihi simulizi ni utendaji. Tuone vitendo tofauti tofauti. Kama unachozungumzia ni huzuni, kama ninazungumzia ni huzuni, watu wanalia, basi onesha kama na wewe kweli unalia. Sio unazungumzia akaanza kulia lakini mwenyewe unatabasamu. Sasa utakuta utendaji pale utakosekana. Basi utumie viungo vya mwili kuashiria vitu tofauti tofauti. Kwa utendaji ni kitu cha msingi zaidi ambacho lazima kiwepo, na uhai unaopatikana kwenye fasihi simulizi basi pia tunaupata kupitia utendaji. Watu tuwananegana kwa ana, utakachokifanya wewe, kama utakimbia tuone unakimbia, kama utakuwa unatembea tuone unatembea. Huu ni utendaji, ni miongoni mwa kitu cha msingi zaidi ambacho kinapaswa kionekane kwenye simulizi wa hadithi au fasihi simulizi kwa ujumla. Lakini pia kitu kingine ni jina la tukio. Jina la tukio. Sasa je, hili ninachokusimulia ni nini? Lazima tujue. Laba sungura na fisi. Laba athari za uvivu. Kitu chochote liwe na jina. Kama hilo ni simulizi, ni hadithi, basi lazima liwe na jina. Laba hadithi ya sungura na fisi. Laba hadithi ya kobe na buibui. Lazima tupate jina la hiyo kazi. Lakini kitu kingine kinachofuata, lugha. Basi hapo tumia lugha ya kinathari, ya kisimulizi, ile yenye mjazo kama tulivyoangalia huku mwanzoni. Kwa hivi ni vipengele vitano vya msingi ambavyo tunapaswa tuvione. Sasa angalia umuhimu wake sasa. Ikikosekana fanani, basi hiyo simulizi haziwezi kukamilika. Hadhira sasa itakuwaje? Mimi nasimulia tu alafu hakuna watu. Lazima watu wawepo ili washuhudie kile kitu ambacho mimi fanani nitakuwa nasimulia. Kwa hiyo unaona kabisa hadhira nacho ni kipengele cha muhimu. Utendaji. Sasa mimi nitasimuliaje wakati nimesimama tu wima hivi? Yaani nimesimama tu wima, hata sionyeshi kidogo, natembea sehemu ya kufanya hivi. Akarusha mshale, akakwepa, akaenda pembeni, basi tuone hiyo vitu. Sio amerusha mshale basi unaona umesimama vile vile tu wima. Hapana, utendaji ni kitu cha msingi zaidi. Kukikosekana utendaji, maana yake uhai unakosekana. Kitu kingine ni jina tukio. Basi tufahamu kwamba jina hadithi yetu, kwamba hadithi yetu inahusu sungura na fisi. Maana yake hili ni jina la hii kazi yenyewe ya fasihi simulizi au la simulizi yenyewe. Na kitu kingine lugha. Na lugha kama tulivyojifunza kule kwamba tukasema fasihi ni tawi la sanaa linalotumia lugha. Kwa hiyo lugha inapaswa iwepo. Ndio kitu ambacho kinatofautisha baina ya fasihi na matawi mengine ya sanaa. Lakini lugha sasa ambayo itatumika kwenye kazi ya fasihi simulizi au kazi ya fasihi duki ujumla inakuwa ni tofauti na ile ambayo tumekuwa tukitumia kila siku. Basi hapa tuone ubunifu, tuone jinsi unavyoitumia lugha, unavyoigeuza lugha ili uweze kutushawishi sisi tuone tuendelee kukufanyaje, kukufuatilia kutokana namna ambao umejaliwa au una uwezo wa kutumia lugha. Na mfano katika hili tumeona nyimbo ambazo wasanii wetu tuko nao, utakuta mtu akitoa mfano fulani au kutokana na lugha ambayo anaitumia, watu wanapenda, watu wanafurahi kutokana na lugha, mpaka watu wengine wanataniana, mpaka nafika hatua nyimbo zingine zinafungiwa kutokana namna tu lugha inavyotumika. Basi hebu ushawishi kidogo lugha ambayo utaitumia. Kwa huo ndo mwisho wa mada yetu ndogo ambayo ni usimulizi wa hadithi. Kwa hiyo baada hapa sasa kuna zoezi hapa ambalo unapaswa ulifanye. Swali la kwanza, nitaje umuhimu wa utendaji katika fasihi, katika usimulizi wa hadithi au fasihi kwa ujumla. Au fasihi kwa ujumla. Je, hivi utendaji ambao tumeuzungumzia una umuhimu gani kwenye fasihi simulizi? Naweza nikakudokeza tu kidogo. Kwa mfano, umuhimu wake wa kwanza, inamsaidia au inasaidia hadhira kuelewa zaidi.
kuna uelewa wa ziada ambao unapatikana. Kwa sababu gani? Kwa mfano sema akampiga, mtu akaona kabisa afanya hivi, maana yake anaonesha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo nimekupatia hiyo moja. Zinazobaki nyingine tafuta wewe, hii weke pembeni. Nimekupa tu mfano huo umuhimu. Na swali la pili, basi eleza maana ya istilahi zifuatazo. Kwa hiyo toa maana ya fanani, hadhira, usimulizi wa hadithi. Kwa hiyo mpaka kufika hapo tunatamatisha kipindi chetu. Tutaonana wakati mwingine. Asante sana.